Yes, Need the Bullet aka the Babas, but Need the Bullet aka Stunners. Leo tunakuja Kinyamwezi sana, yani tuliwaambia kuwa show ni top set show kama kawaida, show kubwa East Africa. Tulikwambia kuwa sisi tunakuelimisha, tunakujuza burudani pia unapata. Na hapa ndani mimi naambia watu kila siku, kila mtu ana nafasi ya kuja katika top set show. Wewe ni msanii, wewe ni acrobat, wewe ni mtu unapiga gym, unakuja hapa unaonesha misuli yako. Wewe ni dancer, wewe ni designer. Wewe ni mtu, yani mtu yote ambaye unasaidia jamii na kitu yote. Yo, tu follow katika IG kama Top Set Show, Facebook kama Top Set Show. Kila mahali tunapatikana kama Top Set Show. Tuko live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1. Tuesday to Saturday kama kawaida. Mimi unasema kila siku lazima nikuje na surprise ndani ya nyumba. Na kila wiki lazima nikuje na msanii wa Gengeton ndani ya nyumba. Ndio maana leo nimekuja na surprise moja. Mtamjua tutapoingia naye hapa kama kawaida. Pata muziki alafu tukirudi tena utajua mambo yanakwenda vipi. Tunakula pause. Kamati ya roho chafu kama kawaida. Ama vipi, tuliambia show ni kubwa, show babu kubwa. Ndio maana tumekula pose la Kinyamwezi. Na usisahau wale watu ambao wanafanya napendeza hivi, ni Lodeki Collection. Wanapatikana kila mahali, unaweza watafuta pale na ukapendeza kama mimi, ukakuwa Kinyamwezi kama kawaida. Yo, Nite Bullet aka The Babas, ukipenda Nite Bullet aka Stunners. Tulikwambia kuwa sisi Top Set Show, tunakuelimisha, tunakujuza burudani pia unapata. Tuko live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1, Tuesday to Saturday. Ndio maana niko leo, niliwaambia mimi unawaletea ma surprise. Watu wengi wame request sana, kuna madam fulani alimba ngoma fulani, nimlete ndani ya set kama kawaida. Karibu sana kwa Top Set Show. Asante, asante. Mimi naitwa Bullet Stunners. Naitwa EQ. EQ. Kuinua machuma. Chuma gani hizo? Chuma, chuma tu. Oh, za kujenga hizo chuma, machuma gani? Eh, za kujenga. Ah, vipundo. Kuinua machuma kama kawaida. EQ. Unajua mademu wengi katika industry ya Gengeton, si mademu wengi katika hiyo, katika hiyo level ya wasee wanapiga Gengeton, si mademu wengi. Wewe nini ilikuvutia ukasema acha nikamnaista? Sababu mademu wengi ambao wako katika industry, wengi wanaimba gospel, wanaimba ma love song nini. Wewe nini ilikuvutia ukaanza kufanya ukasema acha mimi niingie katika industry ya wasee wa Gengeton? Okay, kitu ilinivutia kwangu ni passion. Alafu ile kujituma, unaona ni kitu yenye ina trend sahi. So hiyo passion hata mimi ilinipa hiyo motisha ya kuifanya. Alafu kuna watu wengi sana wanajaji Gengeton na njia tofauti tofauti. Watu wengi yani wakiona Gengeton wanaona Gengeton ni ngomziki ambazo zina uchafu, zina nini. Watu kama unaweza balisha mind yao vipi? Okay, city ni uchafu vile. It's something sisi kwetu tumeamua ku come out na zile vitu zenye watu hawangeongelelea. Sababu si kitu mpya, huwezi sema eti ni vile tu hakuna mtu ame come through akaziongelea openly. Na sasa sisi watu wa Gengeton tume come through and we are standing with Gengeton. It's here to stay. Tabidi tu wamekubali. Na sababu wengi wanaonanga wale wa Gengeton zile vitu wanaongea nini, hiyo ndio lifestyle yao, ndio vitu zenye wanafanya. Je, ni kweli? Ah, zii, si ukweli. Wengi wetu tumesettle, hata tunapata mtoko tuna maisha fiti. Hizi ni vitu zenye tunafanya kwa TV sababu ni hustle pia kimziki kwetu. Tu wasanii lazima wapendane. Kweli. Si ni kweli? Kweli kabisa. So msanii kama lazima wapendane. Mwenzako akifanya kitu fulani unafaa kumsupport, unafaa ku like vitu zake, kupost na kushare hapa na pale. Kweli una mtu akikutumia link yake pale WhatsApp. Tunasukuma tu status na unashare kwa group. Si wakumbushe jina. EQ. EQ, yani tumekuja na ni demo ambaye anafanya Gengeton na ametrend sana kwa sasa. Ako na ngoma moja. Ile ngoma yako imetrend sana inaitwaje? Chuma ya doshi. Chuma ya doshi. Sio yule mama ambaye amefanya advert, huyo ndo real sasa. Ama vipi? Pata muziki alafu tukirudi tena utamjua zaidi. Chuma. Chuma ya doshi. Mimi nataka hiyo chuma ya doshi. Chuma ya doshi. Mimi nataka hiyo chuma ya doshi. Chuma ya doshi. Mimi nataka hiyo chuma ya doshi. Chuma ya doshi. Unajua kuwa
Top Set Show ndio show kubwa East Africa kama kawaida. Sasa hizi tunajaribu kuinua vipaji juu. Kila kipaji kinachokuja tunainua. Tukiona mtu anatia bidii katika industry ya muziki, tunajaribu kumpiga push sababu sisi nyinyi sisi ndio kioo cha jamii na nyinyi ndio mnatuangalia sisi. Na kama kuna kitu yote ambao mnaona tunafanya kimakosa ambao kiwapendeze nyinyi kama watazamaji, mko na right ya kuturekebisha sisi kama kawaida. Unaweza ingia pale IG ukatutafuta kama Top Set Show, ukatuambia hivi na hivi na hivi na tukaplan. Na kama unataka ku request ngoma pia unaweza ingia online pale uka request ngoma. Show iko live kama kawaida. Nite Bullet aka The Barbers, ukipenda Nite Bullet aka Stan. Tuliwaambia kuwa sisi tunakuelimisha, tunakujuza, burudani pia unapata kama kawaida. Tuko live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1 Tuesday to Saturday. Mambo vipi? Poa sana. Uko fresh? Niko fit. Hii ngoma ina meaning mingi sana kwa hii ngoma, si ndio? Hebu niambie, kuna artist wengi pale nje, unaweza pata mtu ni msanii ndio lakini afanye vitu zote 100%. Sawa? Unaweza pata mtu labda kwa studio anaandikiwa ngoma. Mimi najiandikia ngoma yangu from scratch. Una soul word to word, punchline to punchline. Mimi ndo najiandikia ngoma zangu. Sababu mademu wengi sana wana mapunchline kama hizo. Mimi najiandikia tu. Okay, watu wengi wanakutazama saa hizi. Pale katika yani mtu akitaka kukupata, labda mtu anataka collab na wewe ama anataka kupiga story, anaweza kupata wapi katika handle zako? Unanipata IG at EQ Kenya. YouTube bado ni EQ Kenya. Facebook EQ Equalizer, alafu Twitter bado ni EQKE. Okay, EQ, wewe sasa hizi kuna place umefika, tuseme kwa mfano kama miaka 2 ambazo zinakuja, unaona utakuwa umefika place gani? Ama wewe uko na nini ambapo katika akili yako iko hii muziki unataka kufikisha place kama gani? Nataka tu tufike ile part yenye ukiangalia industry vile iko sasa hii iko different, nime impact it in a different way. Muziki ya Kenya tuipendeze tu. Ipendeze we. Iko tu kitu safi, unaona ile. Acha okay, gengeto ni safi yes, but kuna zile vitu zenye wazazi wetu hawakubaliani nazo. Sababu mimi nimejaribu kufuatilia maoni ya watu wengi sana. Wanasema wasanii wa gengeto hawa target international. Wana target tu mtaa. Sababu ndo maana pana sababu kama una target international kuna vitu zingine uweze weka kwa video. Ni kweli. Lakini sasa mimi kwangu in 2 years time naona the same, unajua kuna hii beat, kuna venye beat ya gengeto niko tu na kicks zake tofauti. Naona tu maintain tu na hiyo, but zile mistari zetu tu ndo tunabadilisha tu kiasi, but the vibe ina maintain. Sababu so far kupata ama producer wanafuse beat ya Afrika hivi nafo na wanafuse na kitu kama dancehall ni kitu safi sana. So mimi naona tu gengeto niko sawa. Maybe to mistari tu ndo zi upgrade in 2 years time. Watu wajaribu kurekebisha mistari hata pia ikue gengeton gospel nini. Kitu kama hiyo. Vitu safi. Safi safi. Yo, Nite Bullet aka The Barbers kama kawaida. Tuliwambia show ni show kubwa na mimi narudia hii kitu kila siku. Wewe ni msanii. Unafanya kitu chote pale. Wewe ni mse, unafanya bizi yako. Wewe ni boy, unafanya labda mjengo, unafanya madesign, wewe ni nani? Tutembelee, tutafute katika Top Set Show. Wewe ni host, unaweza kuja hapa na kuonesha kipaji chako na tukakupatia wewe chance ukafanya mambo yako kama kawaida. Ama vipi? Niliwaambia na sisahau kuambia hii kitu. Watu ambao wanafanya tunapendeza sana katika set ni Lodeki Collection. Unaweza tafuta wako wa IG, wako Facebook kila mahali. Unaweza agiza kitu na kualetewa paka kwa mlango na kuweza kupendeza kama mimi kama kawaida. Ama vipi? Sasa tufanye hivi eh? Wewe ndio unakuwa na playlist yangu bado. Sawa. Sababu mimi nilisema wasanii lazima wachezwe. Wa show love, yani wapendane. Sawa. Sasa nataka bado nataka tu ndio unanipatia muziki. Nipatie muziki ya msanii mwingine ndio wajue kweli kwa watu lazima wapendane yani. Yo, acha mimi nipatie Barnabas kutoka Bongo. Kulacha tuvuke Bongo kidogo afu tukirudi tutavuka tena Uganda tukiendelea ama vipi? Pata hiyo muziki alafu tukirudi tena utamjua mwanadada zaidi plan gani na gani yako nazo, na kama yuko single kweli mtamtafuta mumpate ama vipi? Pata muziki. You know what? Miss Alonis nimekuja na kichana. Really call genius kwa madanda. Niko na bass nimetoa kwa mganga. Utazama chichi kwa mchanga. Sababu King Asha sema ni matanga. Wewe ni nani kuja hapa kubishana? Yoka mote ikikuja na imanga. Nimejipina nimemeza kukumanga. Pata potea mini giza kwa mchana. Rada chafu kwenye beat mina hanya. Tomato sauce nimeiva kama nyanya. Ukisema huni juu na jifanya. Hizi kiki sipendi kujigamba. Antisocial wasipendi drama. Kucha fake unataka kunigwara. Misungura na kuhepa na ujanja. Wifu ugonja.
ugonjwa wewe zipona. Ulinitema ndo unasma uchungu. Sija kuja kukutibu. Bado rhyme ina andasia njugu. Nimestunya kwenye flow sijishuku. Mimi hatari danger kama kuku. Inajoto nyima yai mimi kuku. Wasi fly ninapenda kushaku. Kama soja ninapenda marungu. Na mini bully nimekuja na kama pingu. Kawaida nite bullet aka the papa. Kupenda nite bullet aka Stunners. Msongea hapa ndani. Ndio tupige ma story vizuri kama kawaida. Tuliombiwa kuwa top set show sisi. Lazima tulete watu na tuoneshe nini wanafanya katika jamii. Unajua msanii ni kio cha jamii. Sio kufanya vitu vizuri kuna watu wanakufuata na wanataka kuwa kama wewe. Kabisa. Tutanipata. Ya tunapatikana kila siku ndani ya Y254 live kuanzia saa 12 hadi saa 1 Tuesday to Saturday kama kawaida. Wewe unaosahau kutafuta pale katika Facebook, IG na Twitter tunapatikana kama Top Set Show. Tulikwambia kuwa sisi kama Top Set tunakuelimisha, tunakujuza, burudani pia unapata kama kawaida. Na usisahau Tuesday tunakonga na mambo mazuri mazuri pale na niga fulani mzungu mzungu hivi. Watu wengi wanaulizanga huu niga mbona ni mzungu? EQ. Yeah. E inamaanisha nini na Q inamaanisha? Z, EQ is for equalizer. Equalizer ni plugin fulani kwa channel zile za maproducer wana equalize sauti. Sound Kwa hivyo wewe ndio hiyo kitu. Mimi ndio hiyo kitu. Tune wase. Ndio hivyo. Sasa kuna mafans wanakutazama, kuna wasee pale wanakutazama. Unaweza waambia ni sababu kuna watu, kuna madem pia wanaimba lakini wanaogopa kujitokeza kama wewe wenyewe umejitokeza hivi. Unaweza waambia nini watu kama hao? Wasife moyo, never give up. Never give up. If you have passion kwa mziki, usiwai choka kuifanya. Amka, fanya, go to the studio, hustle for that music. Itaanza kukulipa na utaamini. So never give up. Na wale mafans wangu mimi nawapenda sana. Hey, roho yangu ni ndogo but ni kubwa jinsi nawapenda. Okay, kuna wase, kuna matweet zinaingia. Kuna msee fulani kutoka Ukunda na mwingine anatoka hapa hapa Nairobi. Kuna mmoja anaitwa Donald anauliza huyu madam vipi naweza pata namba yake? Apewe. Apewe tu. Apewe tu yani apewe kivipi yani? Kama ni kazi. Mziki apewe tu but maneno mengine hapana. Okay, umesikia wewe. Wewe rasta kama ni kazi sawa lenga maneno mengine wacha hivyo ikue hivyo. Ama vipi? Wewe tutafute katika Facebook, Twitter, IG kama Top Set Show na sisi kila siku tunapoingia kwa set tunasema hivi. Uko na talent pale nyumbani. Wacha kulalisha talent. Leta talent katika show na tuweze kuonesha. Sababu ni show kidogo sana zinapeana hizi chance. Wewe ni co-host njoo. Wewe ni designer njoo. Wewe ni model njoo. Wewe ni photographer njoo. Video producer njoo naonesha kipaji chako na tuweze kusonga mbele. Hata kama unafanya mjengo unafanya biashara gani, njoo na tuweze kuangazia historia yako. Sasa nilikuwa nasema hivi Nataka turudi nyuma vizuri. Unajua artist akija katika studio ni vizuri watu akimjua zaidi. Ya ukweli. Wewe umezaliwa wapi na umekuwa vipi? Mwapatie baki dogo ndio ajue wewe ni mtu aina gani. Mimi nimezaliwa Kiambu. Nimelelewa mali tofauti tofauti. Hadi my hometown sahi ni tofauti na Kiambu. But so far so good. The journey imekuwa tu sawa. Sahi sasa niko based in Nairobi. Hapa sasa ndio mziki yangu imeshikia. And that is what matters. Kabisa ngoja nikuulize. Uko katika under management yote ama wewe uko freelance ama kuna mtu anakusaidia katika hizi vitu za muziki? Lazima. Artist lazima tukukue na mtu anakuguide. Na mimi I have a team yenye wanani guide through, wananishika mkono hapa pale. Ama vipi jambo la mwisho watu watazamaji ama producer wako, wase wako home ama wale wasi ambao wanakufollow, wase ambao wanakufollow sana waweza kuambia nini? Kwa sababu tunaambiwa time zinaelekea na time ni mbaya. Mimi naweza kuambia muendelee tu. Muendelee kungoja mziki mpi na kuja, sita wa disappoint. Lazima tu kazi izidi tu hivo hivo. Tuchangamke, mnishike mkono, mnisupport kama mlivo nisupport kwa Chuma Doshi. Okay, wasewa gani unaweza big up? Wasewa Kawangware, Umoja, na pia watu wa Mirema. Sisi watu wa Top Set Show umetusahau. Sisi wa sahau, pia Top Set Show hapa. Big up, asanteni sana kwa kunikaribisha. Ama vipi hapa ndo nyumbani, hapa ndo tunaelewa wasanii wanakuwa na wewe ni mtu na trend size. Watu wanafaa kukupatia support. So, mpatieni support sana mwanadada amejitolea nje na anafanya kazi nzuri kama kawaida. Sababu si kama mademu wengine ana punchline pale. Na kama wewe ni star mkubwa kipaji kama hichi, jaribu kusupport pia na watu waweze kusukumana mbele. Yo, nite Bullet aka The Bab na usisahau tupate kila
Tuesday to Saturday ndani ya Y254. Big up sana kwa watu wangu wote, madirector wangu wakina Rex, wakina Donald D, QZ na wase wote paka mwenye ameshikilia kamera hapo editors. Na usisahau Lodeki Collection kama kawaida ndio wanafanya tunang'aa hivi tunaonekana kinyamwezi. Hem tu kule pose la kistar. Yeah yeah. Zaka Basha. Alex the great. Monday. Hey. Niko busy ain't niki hustle yeah. Pesa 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 pesa. Okay, all right. God bless the work of my hands every day. Yeah. All right. Pesa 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 pesa. Money problems, money shida. If you have money, bro, umeshinda.